Kubadili mwandiko na kuweka maneno yenye rangi katika music score. Unawezaje kubadili mwandiko kwenye music score? Watu wengi wamekuwa watambue option au sehemu mbadala ya kubadilisha miandiko, na badala yake wanakuwa wanatumia miandiko wanayoikuta tu pale katika kuandika, na hivyo kufanya kazi zao zisipendeze au zisitoke vizuri. Leo tunakuelekeza namna ya kubadili mwandiko na kuweka rangi kwenye miandiko kadri ambavyo unatamani. Kwanza kabisa, sehemu ambayo inahusika na miandiko inahitaji kwanza, kabla ya kuingia huo, select angalau sehemu ya mojawapo ya mwandiko. Kwa mfano mimi nita select kichwa cha wimbo au jina la wimbo. Baada hapo utakuja sehemu ya view. Kuja sehemu ya view, utakuja sehemu ya inspector au naminya F9 kama shortcut. Minya F9 pia itakupeleka kwenye hii sehemu ya inspector. Ukishaminya, kama umechagua mojawapo wa maneno, lazima itakuletea vipengele kama ambavyo unaviona hapo, lakini kama hujachagua maneno uweze kukutana na vipengele kama ambavyo unaviona hapo. Kwa hapo huwa kuna vipengele mbalimbali. Utakuta nikideselect kama hivi, nikideselect kama hivi, unakuta inspector hamna kitu. Kwa hiyo ili inspector kwanza iweze kufanya kazi, lazima umeselect sehemu ya mwandiko kama ambavyo inaonekana hivi. Sehemu ya kwanza ambayo utaiona ni kwamba inataka maneno yetu ni visible, lakini rangi yake ni nyeusi. Kwa kama tunataka kubadilisha rangi ya maneno, na tukabadilisha hapa. Kaja hapa unagusa sehemu ya color, rangi hapa ni nyeusi. Kwanza ukaja ukachagua rangi yote ambayo unaitaka, labda nachagua hii hapa. Mfano nikichagua hiyo, nikiweka okay. Nikiweka okay, nimeisha. Nikija nikiachia hapa, nakuta maneno yangu yamekuwa rangi ya damu ya mzee kama ambavyo unaona hapa. Sio hiyo, tunaweza nikachagua rangi nyingine hapo. Nichagua damu ya mzee, naweza nikachagua labda nichague blue, rangi yangu pendwa. Unakuta maneno yako ukiachia hapa yamekuwa ya blue kama ambavyo unaona hapo kwenye copy. Hayo ni sehemu ya kwanza. Kuna hii sehemu nyingine ya kuweka onset maneno yaweje kwenye x y. Unaweza ukaseti kama unahitaji maneno yako yawe na effects mbalimbali, labda yapinde upande mmoja, unaweza ukaseti ukatumia hivi vigezo. Baada hapo utakuja sehemu hii hapa chini. Kwanza kuna sehemu ya kuweka maneno kama unataka likae katikati, pembeni, upande mmoja. Hapa mfano hapa sisi tumeweka ikae katikati. Kwa mfano nikitaka likae pembeni, naweza nikaminya hapa na kutoa limesogea pembeni. Nikiminya na huku nasogea upande wa kulia kama ambavyo unaona. Lakini nimeweka kwa sababu ni jina la wimbo limekaa katikati. Pia kuna sehemu ya kubold. Naweza nikachagua hapa kama maneno yangu yawe bolded kama ambavyo unaona hapo, na wimbo wako utakuta unavutia zaidi. Utakuta vichwa vya wimbo ambavyo vimekaa bolded au vimewekewa vimekuwa vinene, ni vikubwa, ni vizuri zaidi kuliko vichwa vya nyimbo ambavyo vimeandikwa kawaida. Lakini pia kama unataka kuweka italic unaweza kaweka, lakini tunaitumia sana mfano kwa chini hapa kwenye maelekezo unaweza kaweka italic, au kama kuna maelekezo mengine kwa chini unaweza kaweka italic. Lakini pia kama unataka kupigia mstari unaweza kupigia mstari hapo kwenye u afu na mstari chini kama ambavyo inaonekana. Lakini pia haya maandishi yetu ni free serif. Aina ya maandishi ni free serif. Kwanza ukachagua wewe unataka uwe mwandiko gani hapa. Hapa huu ni free serif. Kwanza ukachagua mwandiko ambao unataka uwe hapa. Kwa mfano unaweza ukachagua hapa, unaweza ukakata ukaandika kama kuna maandiko unaijua. Unaweza ukaandika kwa mfano kuna maandiko kama hii. Mfano mwandiko unatumika sana Comic Sans, unaweza ukaiandika hapo. Ukiandika unatokea hivi. Nimeona watu wengi wanapenda kuitumia, naandika hapa, wanaandikia kwenye upande wa jina na mtunzi na kile kitu natumia Comic Sans, lakini na miandiko mengine mengi. Kwa ukishuka hapa chini, ukianzia kutoka A
utakutana na miandiko mbalimbali ambayo unaweza kutumia. Kuna Bordon ni mkubwa mzuri, unaweza kutumia kwenye title yote. Utakutana na erase bold, italic, kuna corpus, kuna font unaweza ukaitumia kwenye maneno ya kama katikati 24C. Unaweza ukachagua, kuna freestyle script unaweza kutumia pia kama unataka maandishi madogo ya kuchalanga, na miandiko mingine mingi mizuri utakuta ipo katika hii Music Score. Kwa hiyo usifungwe sana katika kutumia maandishi, unaweza ukachagua mwandiko wote ule ambao unahitaji na ukautumia katika kuandika wimbo au kuandika sehemu yoyote ile katika wimbo. Hapo nimetumia sehemu ya kichwa, lakini ningeweza kuchagua sehemu yoyote ile ya wimbo ya maandishi na nikaweza kuibadilisha kulingana na maandishi ambayo nataka yawe. Asante sana kwa kufuatilia. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.